nikachukua laki tano yangu, nikamalizana nao vizuri, nikamwambia asante, mmekuwa wavumilivu na shukuru. Nikaondoka, nikampigia yule debt collector, nikamwambia mimi nimeshamaliza na nimpaka nimekosea, nimelipa zaidi. Tukacheka pale, nikamwambia nashukuru kwa kunielewa, kwa kunivumilia, na nikawa nimemaliza deni kwa namna hiyo. Sikuwekwa kwenye gazeti, na sio kwamba sikupitisha muda mrefu bila kulipa, nilipitisha muda mrefu, lakini nilionyesha ushirikiano. Tatizo wengi wenu mnaenda kuwekwa kwenye magazeti kwa picha zenu tena colored ili watu wawajue vizuri, na kwa majina yenu matatu, nasema majina ya passport, yale majina ya NIDA yote yale yanawekwa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamtoi ushirikiano. Hata kama unapitia wakati mgumu, umeshindwa kulipa, nenda kamfuate ile kukopesha, kaa naye chini, mpe reality, mwambie nia ya kulipa ninayo, tatizo tu kuna hii changamoto hapa napitia, lakini nikiisolve mimi ninarudi kulipa. Kama haitoshi, mwambie ile rejesho la mwanzo ambalo mlinikalkuletia nilikubwa, kwa sasa hivi hali yangu kidogo ya kiuchumi imeyumba, naomba ile rejesho tukae tupige tena mahesabu upya, unikadirie hata kama tutaongeza muda wa kurejesha, lakini naomba marejesho ya kila mwezi yawe madogo ambayo nitaweza kumudu. Nimeona kwenye magazeti kuna watu ambao walikopa mikopo kutoka benki, kutoka sehemu zingine ambazo zinakopesha. Alafu watu wanakuwa hawawi waaminifu kurejesha mikopo. Matokeo yake wanaenda kuandikwa kwenye magazeti. Unaenda unafungua peji ya gazeti, unakuta ukurasa mzima umejaa majina mengi ya watu wengi. Unakuta picha jina lake, picha jina lake kwamba wafuatao ni wadaiwa sugu, walikopa kwenye benki fulani au walikopa kwenye taasisi fulani na wameshindwa kurejesha, lakini sio hivyo tu, hawaonyeshi ushirikiano wa aina yoyote. Kwa hiyo hali hiyo kutokuonyesha ushirikiano kumepelekea mpaka watu wanatokea kwenye magazeti. Hiyo inafanya kwamba unaharibu CV yako, unaonekana si mlipaji wa madeni mzuri, utashindwa kukopeshwa hata wakati ujao, maana tunajua shida bwana sio kwamba ni leo tu. Unaweza ukachukua kwa mtu leo ukashindwa kumrudishia, kumbe next time pia ukapata tatizo, lakini ukawa tena huna courage ya kwenda kuwaface, una confidence kwa sababu ulishaharibu. Tuache kuharibu jamani, tukikopa tulipe. Mimi nitawapa kisa kimoja. Najua watu wengi wanafikiri mimi nimeajiriwa tu taasisi ya umma, kwamba nilitoka tu chuo basi straight nikaingia kwenye taasisi ya umma. Hapana. Mimi kazi yangu ya kwanza ya maana nilifanya kazi benki. Nilikuwa kwenye department ya finance, ilikuwa ni head office ya hiyo benki, na kwenye ile department ya finance ndo nilikuwa the junior one, kwa sababu ndo nilikuwa mdogo kicheo, nilikuwa mdogo kiumri, nilikuwa sina experience kwa sababu nimetoka chuo nikapata kazi benki. Kwa hiyo nikiwa pale benki nilikopa kama ambavyo wafanyakazi wengi wa benki wanafanya, kwa sababu pia upo kwenye taasisi ambayo inadili na fedha na wanakopesha, na uzuri wafanyakazi wanapata mkopo katika tunasema interest rate iliyopunguzwa, sio sawa na interest rate ambao wanapewa public. Kwa hiyo nikakopa mkopo. Haikuwa amount kubwa by the way, ilikuwa only 1 million nilikopa. Sasa baada ya kukopa ikatokea shortly after nikaacha kazi kwa sababu nilipata ujauzito, and then ujauzito ulikuwa unanisumbua sana, kwa hiyo ikabidi niache kazi kwanza, kwa sababu pia hata mshahara haukuwa mkubwa kivile, kwa sababu ndio umetoka straight kutoka chuo umepata kazi. Kwa hiyo nikaona ngoja niende kwanza nikale ujauzito, nipate mtoto, nikusanye nguvu, niwe refreshed kiakili, alafu nitarudi tena kwenye soko la ajira. Kwa hiyo nikaacha kazi benki. Kwa hiyo niliacha kazi benki nikiwa sijamaliza kulipa mkopo. Kwa hiyo muda ukapita mrefu nikawa sijalipa, wakawa wananitafuta. Kumbe wakati muda unapita, interest zilikuwa zinazidi kujilimbikiza. Kwa hiyo ule mkopo ukatoka kutoka kwenye kuwa milioni moja, ukiongeza na ile riba ndogo ikawa ni milioni moja, ile riba ndogo plus penalties nyingi za kushindwa kulipa kwa wakati. Kwa hiyo kuna siku nikaenda nikawafuata benki, nikazungumza nao, nikawaambia reality, nikawaambia mimi sipo kwenye ajira, lakini ile deni nalitambua na niko willing kulilipa 100%. Naombeni muda kidogo, kuna kazi nimeomba, nitakapopata tu ajira nitakuja nitalipa deni. Walinielewa, lakini wakani transfer kwa debt collector. Inaonekana benki iliamua kwamba isidili tena na hawa either ni defaulters ambao ni public ama defaulters ambao ni wafanyakazi, ila wakachukua ile jukumu wakalikabidhi kwenye taasisi ya kukusanya madeni ya kukusanya madeni, tunasema debt collectors. Kwa hiyo nikapelekwa kwa debt collector. Nakumbuka akinipigia kabisa, kaniambia ofisi iko Manzese. Kipindi hicho way back ilikuwa 2011. Sikuwa hata najua Manzese nafikaje. Bado dust kwa nimepajua sana sehemu nyingi. Basi kuna rafiki yangu mmoja nikamwomba akanipeleka Manzese. Ilikuwa Manzese ndani ndani hiyo ofisi. Lakini nikaenda, nikaiona, nikakaa na wale
wenye kampuni waliopewa jukumu, nikaongea nao vizuri, nika sign nao contract kwamba mimi nategemea ndani ya muda mfupi tu nitapata kazi. Kwa hiyo wanipe muda ni nipate hiyo kazi, na nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza, part of it, the big part of it, itaenda kwenye kulipa hilo deni. Nashukuru Mungu alinielewa, tuka sign contract nikaondoka. Na kweli sio muda mrefu nikapata kazi. Ndio hiyo kazi nikapata serikalini. Kwa hiyo baada ya kupata kazi nakumbuka mshahara wangu wa kwanza nikaanza kuwa nalipa hilo deni. Na hiyo benki ilikuwa karibu na pale Kisutu. Kwa hiyo nikaa naenda Kisutu nalipa. Na nikishalipa kwenye kwa ile benki kwenye akaunti yangu ambayo ilikuwa inaonekana kule inasoma ina deni, kwa sababu japokuwa niliondoka nikaacha kuwa mfanyakazi lakini akaunti yangu ilibaki na ilikuwa inabaki ikiwa na inaonyesha ina deni. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda kulipa, nilikwenda kulipa kwenye akaunti yangu ambayo iko kule. Wasingeweza kuifunga kwa sababu ni akaunti ambayo ilikuwa ina deni. Basi nikawa naenda nalipa, nikishalipa siwaambi wala benki wala nini, naenda kumtafuta yule debt collector ambaye nimesign naye mkataba. Na agreement moja hapo ilikuwa nikishalipa ni make sure nimewatumia slip. Either ni scan, nitume kwa email au nifanye vyovyote, lakini ni make sure kwamba slip inafika kwa wale ambao wanakusanyia wanawakusanyia madeni. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, kila mwezi nalipa na watumia debt collector na scan kwa email, nalipa na tuma. Hivyo hivyo nikatuma. Yaani mpaka nakumbuka huo mwaka ilikuwa ni mwezi wa 12 nimeenda kupeleka rejesho ambalo kwa akili yangu nilikuwa nafikiri ni rejesho la mwisho. Kwa hiyo nikaenda nikalipa rejesho langu, ilikuwa mwezi Disemba, nika deposit vizuri, nikaondoka, nikaanza safari ya kwenda nyumbani. Nikashangaa namba ngeni inanipigia tena ya landline, inaniambia Amina, umeredesha mkopo paka umepitiliza, hela ulioleta leo akaunti yako haina tena deni, kwa hiyo inaonekana imehang, uje uchukue pesa yako. Kumbe nilikuwa nimemaliza kulipa mkopo mwezi uliopita. Mimi nilikuwa tasijui kwa sababu nilikuwa nishajiwekea kila mwezi nitakwenda nitalipa. Kwa hiyo nikaa nimepeleka, nikashukuru Mungu, nikafurahi, nikaambia basi mimi niko mbali, siwezi tena kurudi, nitakuja kuchukua hela yangu kesho. Kwa hiyo kesho nikaenda nikachukua 500,000 yangu, ilikuwa tayarisho ni 500,000. Nikachukua 500,000 yangu, nikamalizana nao vizuri, nikamwambia asante, mmekuwa wavumilivu, nashukuru. Nikaondoka, nikampigia yule debt collector, nikamwambia mimi nimeshamaliza na nimpaka nimekosea, nimelipa zaidi. Tukacheka pale, nikamwambia nashukuru kwa kunielewa, kwa kunivumilia, na nikawa nimemaliza deni kwa namna hiyo. Sikuwekwa kwenye gazeti, na sio kwamba sikupitisha muda mrefu bila kulipa, nilipitisha muda mrefu, lakini nilionyesha ushirikiano. Tatizo wengi wenu mnaenda kuwekwa kwenye magazeti kwa picha zenu tena colored ili watu wawajue vizuri, na kwa majina yenu matatu, nasema majina ya passport, yale majina ya NIDA yote yale yanawekwa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamtoi ushirikiano. Hata kama unapitia wakati mgumu, umeshindwa kulipa, nenda kamfuate aliyekukopesha, kaa naye chini, mpe reality, mwambie nia ya kulipa ninayo. Tatizo tu kuna hii changamoto hapa napitia, lakini nikiisolve mimi ninarudi kulipa. Kama haitoshi, mwambie ile rejesho la mwanzo ambalo mlinikalkuletia nilikubwa, kwa sasa hivi hali yangu kidogo ya kiuchumi imeyumba, naomba ile rejesho tukae tupige tena mahesabu upya, unikadirie hata kama tutaongeza muda wa kurejesha, lakini naomba marejesho ya kila mwezi yawe madogo ambayo nitaweza kumudu. Lakini at least umeenda umeongea, umekaa chini na benki, wamejua upo, wamejua una hiyo nia. Trust me, hawawezi kukataa kushirikiana na wewe ili kusudi uweze kulipa deni. Wengi wenu mnabadilisha namba za simu, wengi wenu mnawablock watu wa benki, hampatikani, hamjui mko wapi, magari ambayo pengine ndio mliweka kama collateral mnaenda sijui mnayauza, yani sijui mnafanya a lot of things ambayo mwisho wa siku inamfanya huyu ambaye anakudai anakuwa hana choice, anakuwa hana jinsi nyingine zaidi tu ya kwenda kukuweka public kwamba huyu anadaiwa na ni mdaiwa sugu, tumetumia kila mbinu ya kumfuata, tunataka ushirikiano, hana ushirikiano, yani unaharibiwa CV. I'm very sure wengi mnaweza mkaona it's not a big deal kwamba gazeti limetoka leo limewekwa pale, lakini kuna siku utaomba hata kazi yako nzuri sana, unataka kwenda kuomba usio mahali, watu wanarudi, mmebakia tu wawili ambao wote mna sifa zinazofanana, wote mnaonekana very good candidates. Sasa wataanza kuwaeliminate vipi? Wanaenda kwenye social media, wanaangalia unapostigi nini. Lakini pia kama kuna mtu ana taarifa kwamba pengine wewe ulipagi madeni ulitokea kwenye gazeti, ikipatikanika hiyo taarifa, hiyo kazi sahau, hiyo tenda sahau, huo uteuzi sahau, yani unajiharibia without knowing. Sasa hivi unaweza kuona sio issue kubwa, lakini trust me, wakati itafika kwenye
mlolongo wa maisha yako, hiyo issue inaweza ikaibuka. Just imagine umeenda kuomba uongozi, unataka kuwa kiongozi wetu, mbunge wetu, alafu ulionekana kwenye gazeti fulani unadaiwa. Unaonekana wewe hata sio mwaminifu kwa wale kukopesha. Utakuwa mwaminifu kwa wananchi kuweza kuwatumikia? Kwa hiyo naombeni tusidharau haya mambo, tusiyachukulie poa. Iko siku yatarudi na yatatufinya. It will pinch us very hard, na utakuwa ni wakati ambao you will not be happy. Utajuta kwa nini kuonyesha ushirikiano. Nimeona niwakumbusha sababu niliona ilo gazeti na watu hivi. Na nikajaribu kuangalia kama kuna nani mfahamu. Nikaangalia kuanzia picha ya kwanza mpaka picha ya mwisho, lakini sikukuta ambaye ninamfahamu, kwa sababu ningempigia simu nimwambie ndugu yangu unaharibu, na unaharibu haswa, na itakuwa shida sana kuja kufanya damage control. Kwa hiyo niwaombe tu waaminifu, turejeshe mikopo. Jamani, dawa ya mkopo ni kulipa. Hakuna njia nyingine. Either ujifiche ukibie, lakini utalipa tu. Nashukuru kwa kunisikiliza, nitakuona tena kwenye video yangu ijayo. Sawa, eh? Bye. Lipa deni. We'll be right back.